kera kumsonga kama ndio mwani kwatufatagara ne timu ya fe kwanga ni na kiri kama sizabo atwaro kugera kumsonga ezilu mabantu wa fe na Uganda na daraka ki esonga azi chibuga kubenanga banafa ba government bali mu kuyinza abali nyale okulaga ki boda zisiletwa mu gote ku Kampala so njaga kujukiza abantu nti ebintu bingi ebireta omugotteko tuse tubyogeramu naye lwakuba ffe twagadde kutandikira tubenga wuziza nabo bizikwata buwuka bwa bunafu nti boda boda zika tulina bus tulina zirolezi trailer tulina paliamenti tulina ziministry ezo zonna zijja mu Kampala so twali badde tuddayo ku design yaffe y'abazungu gye baakola nti ekibuga Ntebe kiri administrative city ekibuga Jinja kiri industrial area ekibuga Kampala that is a business city Uhuya kwa kutangaza Kampala. Niyo kapaka wa parliament, ba minister, president, prime minister, speaker, bada ina sebo. Baina ofisi za mchibuga. Niyo kubiongi lako, nabaka mamulemi ya miteka teka ya mwaji. Kuchite gira nungusa. So, okuwa ni saba vuka, ba boda boda, fenda tuchiwagia. Niyo kuhilo tubu ulira. Nzenda mmeja, tuwe tuma ruba wanisa. Ino yistepwe kwa nachi, edako, ovelu. Kumanga kukungama, tukumano kuwajisa hawa kukunga wa boda boda tukenda kuteka huu kilomite imu wakufuna wa stadium njaga lomboli li, kurugudulwe wa kulekana kuliko kilomita mmeka wajaga nakawa boda boda mmeka so, zeno wazati tuwari zeno fenga wa kulembeza hawa mwamba netutula ni vanda fene, watu letila dokumenti ya uwe netujuka page kwa page nange nemenga bili nda mauli li kwa social media nti minister agambi wati, agambi agenda kwata Wanga minister, okuva mu ofisi ya prime minister, ejjudde mu emivuyo na jeno wansa, nacho kiswaza. Aleme kweteeka mu kye bagamba nti baleeta mubazi, akijje mu bantu. Kuba president yagamba nti yalonze bafubi. Naye okukola ennyo akijje mu bantu, okuva mu ofisi ya prime minister. Ku mizobano gyonna nga gye tulaba kati, honorable senyonyi gyalondoola. Gwe prime minister, ng'olina minister wa Kampala, olina omubezi we, olina executive director. Waliko lodi meya, waliko wa meya. Kwa prime minister nongani, kakati nzenge nyo kujimi nile chumye, hawa boda wabe ya kubabili tuwakwati. Anti meya yeche ya labi, yenga alaba chinzo kuimprovinga kuchibuga Kampala. Ati kama meche ino kufayo, yetubuli na yisonga bili. Yisonga ya security, watu ino kubila ni meja. Yenda nasigendeleko. Yisonga ya security, oma ya mbetu kumu Kampala. Bwetu watu gama kubatembeye, abatembeye waga mani tugeze mpige, waga mani yote mbakiriza, chite geze sokati ya hini abatembeye kubeda kumbudo. Omo chite gira. Kato, bai kwa kufayo, awana wano, kubanga nga kakumenti yecha jomu solo kuboda bodo kuyingira. Neyo kusoloza yone ngeda neyo kuja mu state house. Kana ato mwano hono nanjayo boda boda, atino mkwata, nzindaba otuwani mwekaji. Chokola wa mzingama, tikino yonatu natulikoli, ina zisikina hako kusiku. Tusoke tukende, abana wajiyo boda boda za weziri ku CPS, weziri kuhoni Kampala Police Station, weziri ya Katwe, weziri ya Kamaragala, weziri ya Wandegeya, weziri ya Ikila, weziri ya Kawelu, weziri ya Natete. Mwini polling station hiyo ndo wade polisi kwa situziri kwa boda boda za abana, ezanya kendo zi wandisa. Ela mwona loku wandisa, sigenda kutani kila wano. Eyo stepu yungu. Osoko tulage emitwalo mkaga, Jwa solos, waja ati jigena mbanka, government ya gamba, kesha alisende yonesa suwa, kambe Mulyanyama anjagala koza peni ya ngeni, ni hakuiza mbanka. Kajima ati kanga wanye chisao, abana ni walete mtu wawo. Nime ya yutu wabi ulita common division yyo? Kwa biyari yyo? Yyo mkanga, kwezi, saadu kuja zina mikana, yyo mkanga mwema chinde temazuma. Ndiyo wa waluwa ya ziwa, pwisi nga bala baba sinikali ni baba mazanga wa boda boda Mbaba lukula ganti exercise, ukura chivele Na hiyo machinete wali ya wa mkaga, sinda mungu ya wali wali wa ngamu Kwa wanga bati, manja wali nda mbele Katime yyo chizuru uti anti wa mbasturo mkaga ma division ya mbala Kwa wanga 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 kumaguli, nemi nisa ya kiliza Tizizizizine, wa mkaga wanga suwa, zaba kebela mtu Necha alise polisi, wanga polisi yu na ya wanga Tuwalita ndaka kuwa enjene kuchisawe ni waka mati omutu wakule medoke mene mbitwe ye president awantu wakua Musefe Wadenzimba nyiti ya tula mwotebe yetari ye Hii kuwanga ya jie wangami ya mungu ya wangami Ineo ikoma wenabateyo nabakami Ngoja ya andulati President ya niko kuwanga Afe
Neona lewe chakula nyakiri hivinde afina. Lwe mboma ni matangazo. Ni magapa sewe chusa muna kora Uganda. Aye wanga ni montebe ya munde na senge gomba. Aliwa. No mwane nza aliwa. Ali ni dile ntebe ye mwangu dara. Avawa. Mwana watuwa yewe chini. Kwa mwuri ya liso. No mwecho. Fetu gamba. Ntikukole nteka teka. Eye chivuga. Ngasi yaba boda boda wukowa sila kembeye. Wabula. Tutaniko kuteka teka chivuga zibasi. Sifune tamini. Bogende randa ni omesa usafi kwa wa basi zibane tamini. Basi tuzifuni letaka ebusega. Wanga tuina Northern Express. Tuina ezigende tebe. Tuina wakati zimoro kawachi zijamu chivuga. Kwa basi uwe chukira. Esile moto kanga chukume mwavini. Ekwate kubululumu. Obe kwate awalala wana. So kati ezwe tuwe ngamba. Tusokile kubasi. Tugambe tuke kati trailer. Zitukulina muinda square ya kwanga wasanja bali ya factory ngebitu ebijja goods zona zatikia mu industry ya kati kuno mulolo butono ne muyingiza muchi olwali ogela muchi kubo oba kuwa kuwa mu musanja ale se trailer atikwa ne okumezo zaabwe kati omwana ona ye woze boda boda kwanga abana abasinga abavuga boda boda afuna milioni ya muchi milioni ya muchi kitundu nakiteka mu bank nagenda jayo boda boda najikolelera. Wabata kuse watu, agenda mbatunda boda boda. Nateka yu usimu, buli weekend ila asasura. Uruwani nungu chiganya. Ngati wali wana formula atufu, jo inza gamba, chitufu. Abana wano, mboda boda weziba mituwane emili, bagenda kufamu chibuka, tuleka muka samu, abasiga de. Na yenza gaya yawa deke uweo. Nyizu kuwa solution. Nekwamba utuwa katuina boda boda mituwane emili. Yes, when I'm good, mchigula, togenda bajjawo, sikize ya na bajjawo, abana wano wakone nako. Yungula ya tukona mshifti. Chino chavu nyo, kona A, ne B. Kubanga, bame wama anga wabade, asatu kusu stage. Monday, Tuesday, Wednesday, grupu ekole. Eja kona sente, ezikupai wa wabaka stoma bongi wali. Owo chitengi ya, katika nwa kula Monday, Tuesday, Wednesday, katika kwa watandika, Thursday, katika kwa jagamba fetuko na nwa standi, ojusamu eno juwa yoro, wanga standi temba nyoba hati, no juwa yoro, na kutika kwa nwa kwa mye. Mbaba kumuza nyoma, Mulyanyama mwoke na temu ina solution. Exactly. Solution iye, febula ya tukwa nila mshifti, wali waba kula kumacha paka sawa mkanga. Gavandu kwa nama yume mili, na waba kumukanga paka kumunana. Never kalo kutu kiliza mbio kero omanyi ebya faa yalwo musajjo yakamba nti walwo musajja ali akulubongo bw'abantu eh akulubongo bw'abantu bwe batuka ku bomuzungu yabagamba obote busi bagugule mitwala atano kangirize ku mitwala atano bwe batuka ku bomuwarabu yabagamba guno bwa mitwala osambu bwali mwebbeyo bwe batuka ku bomu omudugavu. Exactly. Ni wakama nchi kuna kwa milioni tano. Unaja kwe uza wati umudu kafuwari kwa milioni tano. Tipuko langa ku. Budi fresh. Mwako kwa mzungu wate kuna uza. Kwa mwana kuna kubu yungucho. Katifo wafo wabadu kafuwari chifre chili fresh. Kwa mwana kule sti mwekia. Esi mwekia ni kati chichi. Uli aliwa dalo uza kwa mzungu wate expensive. Mwako kwa mzungu wate kukono. Tuleko kuta mungirezo kukireza wadu kwa batu kireza anga kuti fawadu kafu. Tetusokora kuoza ni boda boda weziba mtuwaru mchivuga. Oba mtuwaru hili. Omtuwaru kube grupo A. Omtuwaru kube grupo B. Bakole shift. Echivuga chinja kutangana. Tumaso mesei. Echivuga chinja kutangana. Mburu unji kubanga ono. Kubanga baba diba du atamu. Mbunanga waka ya mdewa kilayati. Katiba kena kusika na wagi ni mbatamu kustage. Kiba chitegeza. Njumwana wa boda boda takena na kweba kwa kustage. Uisela wa kwa raki. Akola, kati orunakuwa baal malo duchpa inga. Kana kati jamu walizana zine na afunye akalimu akachi. Akalala. Akalala. Ova gena mukatale kama nguru na kunda babafu. Kwanza futo yino baso mesa ba kulembeze. Nini katuwe muzako? Baga na nafu kubisoma wakubali kujibaru wa meya yilo batanja kujisali. Meya bine mitu government yabi kujisamu. Kwa watu yabi kutunuza amwade. Ilo government omani kwa chomu wendewe njo kwa wana amagwa. Umanyuraji? Wacho mwadewe njo kwa wana amagwa.
Neda sebo. Nafu zisiba zafa, ni wali nyamulido wa depi kwa taulina. Enu kafu mechite cha ina chichache niza kukoni la batu. Fabasa mibu mpira wali wongu mtunga ya remo kusa okutebe so mtuwe. Ne wongulita kwe kutuwachi ya weti kani kuita over the bar. So, kasi enyunye songa, enyari kate ukuru. Natuma nyanda, nawa poda ni wama nyanzi sifefeka, nawa pasi wama gambie, batelele. Echuku bili, tusoka tuno inesete tukule mbudo mkambala. Mwotuwa kwa wakari yonye unangu jewo boda boda. Toi ina kuhukenda kuyamba mtunga, ayakana kuduka kujinja lodi kata ina boda. Zilie sisi ina butuamu. Butuamu huita wakati mbudo. Umanya wa wasa, abani mbukafu mezi tebala na nefiu. Atina yonwa biende wewe wa vila msuhote. Hey. Atika tibu ugende wewe wa ina chiba chiba mekola mechi maki. No, baga amba baifu na mbibayi gaye. Atina dize chimanyi, wewe wa chigamu. Hey. Omu Avudde wa luka teki ngangu mfaze workshop wa luka conference kote la Afrika na wangu. Na kuka kusawo, kusawo yetipi. Na nevamu njeo nevamu kwa mkote. Asanga kapane, hotel Afrika na hotel mnyonyo wa hotel. Na linya kabas. Nekamu kuwa mwote na chikinga ini. Kumacha, oruguru, na agenda na anywa kachai. Na nebaba itamu wa baba polisi nge workshop wenge ndo kubela. Nebaba ina workshop enda kumeka. Nya. Nya. Mwebazi mbala, nebaba ufuka kwa nebaba nita kukande ni site. Kuna kurukuta mbibali nyenye nyerate kampala. Ateke nde chibuga. Chibuga ina chile zile kwa wakuli la juu. Amanyi, London, amanya modern, Saturn, Patin, Croydon. Oh, ni dekasi kwenye mbuzi basi zitambula zita trade zitambula zita zilie zeza kula zika zilie mbudo. Kati mbudo zwa mbwa baita kutuwa mbuli nga kutuwa mbutambuli na kumasa nyalazi mbwebu ita mchikuga wechichi omuto na ina diru ya kujinja road keto olona nika jewa mbwa nika ita mburono nika ita mbeni chwa nuka nika gende wande vya nika gende mbwa kasa akaza bantu keto olona mchikuga kangu ili za bantu wewe mbona anagenda mbanka anagenda chi. Kakati waliwafu tuwa nifu kose samboda boda. Mbozi okay. Jawo, ohole so, usikuwanga chini mbongo wachi, baba. Kati wa inokora, choi inokora, kwe kusoka nofuna sende, no sasura abantu, no gazi ya mbongo mchibuka. Kati nofuna mbongo, no, kutuwa mbongo, usoko na kuhita. Nyo kuchusa mateka vya traffic. Waliwe sawa, na waka matu, wakati we sawa, emri chitundu, lebi, topa aki ya kubeni kito chuanuka, kubanga zina sawa za watu kujakora. Kusawa musamu, wawa wajari wano, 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 wawa wajari wano. Tufula bati, avatubanji, bako la jao, wali mungafu mbili, wali mpari ya mbili, wali mba zirika za mbonya, nisi zula kwa mwa dechigamu, chiyamba kwangu. Meya, tubalaba mwi oine, oina solution ye nungi. Mana avantu wali wabatu kilideko ni bazigana vugani. Obasange wa. He. Obasange wa, ujisela watu ule, boba kama fetuli bacha kurani. Hey. Niyeze mugambi, ati tisiyanga la batu ukirida. Eteka ya KCC ya akti hikirida. Eteka ya KCC kemeza section ya 29, MP milimu. Engamba meya ya jango kuleta strategic development plan ya division. Jukiro, oina machi ndia east, oina machi ndia west. Hey. Eteka ni hikirida. Ah. Eteka ni hikirida ya KCC. Dipo omoi mwogo. Okuwanga nbezi kane strategic development plan. Gwa bia ni mpenda. Mumiri muje nilo kukola. Yes, sir. Sectionally, function of mayor, function of the mayor, 29, section ASC. Mpa uru unje gamba, yinu, section isaji lawa. Mpa uru unje mayor, ujene strategic development plan. Eh. Yeah.